So na hii challenge like ilitoka kitambo kiasi, but wasome team kapat kiasi kenye inashika, wamefanya so many challenges. Ipati ya unagopa kushikwa na mimi, unashikwa na corona, unakufa. Ya so like hii ni guard, ni guard mmoja alikuwa ana ulikuwa na katianga kukataa, like akakuwa na venye hakuna venye yako. So like kuna pati option bila mwambia mimi manzo unaogopa mimi, corona itakushika. Na anyway corona ichagui, ichagui nani, ichagui prezo, ichagui na ichagui ni mtu yoyote, inashika kila mtu. Ya soko jaribu hii challenge, jaribu try as many as you can, fanya hizi vitu cause the more unafanya, the more TikTok ina recommend video zako, na the more your chances of becoming the next biggest TikToker inaendelea kuwa high. Sasa mimi nataka tricky hii challenge uniambie una filaji, uniambie udema meua ama hii unaonaje. Tusikize tu. Unaogopa kushikwa shikwa na mimi, kishikwa na corona unakufa. Unaogopa kugonga. Ya wazee, hiyo ndio iko challenge yetu, ni rahisi tu hivyo, isi refu, unachukua tu kamera yako unaweka hapo. Unaweza copy venye huyu amefanya, unaweza kama una idea yako, cause every idea is valid. Fanya as many as you can, chukua jirani, chukua babe, chukua mtu yote mimi unajua. Fanya na yeye kama una feel uko na camera shyness, akupatie comfort. Ya, neno ndio imekuwa challenge yetu ya leo. Subscribe na kila kitu kali kianguko, unajua ni nini utakuwa ukifanya pale hapo kwenye TikTok, utakuwa tu na rada tu ni unafaa ufanye. Ya, tupatane tena kesho, same place, same time. Bye.